maoni ya handshake. Ndio tunaongojea tuone, lakini kwa upande yangu kati ya Raila na mheshimiwa William Ruto ambao sasa kama wataelewana ndio nitaanza kumuita Rais. Wakipatana huenda sisi tutaesaumia, lakini mimi naomba wapatane. Ndio wale wengine walikuwa wanasema wao kazi yao ni kuongoza Raila abweke wakifaitika, sasa wacha wapatane sisi tukue uniform. Kwa hivyo maombi yangu kwa upande ya handshake ya Papa na Raila, kama itaesa kuwa, ikue haraka mno. Ikue haraka mno ndio tuone huyu mwingine alikuwa anasema hata kupali kikao cha Raila na Ruto kikaribiane. Ndio tuone nguvu yake, sababu hii Kenya hata last year, yani last period kipindi ambacho kimeishia uhuru, Ruto alikuwa anasema hataki handshake. Lakini ikawa uhuru akasema handshake lazima ikue na Kenya iendelee, na Kenya ikaendelea. Gachagua saa hii anasema hataki handshake. William Ruto ndio huyo anataka handshake, ila alikuwa anakataa akiwa deputy president. Order. Yes. Ile jambo imetoka kwa mdomo ya Rais na mdomo ya kiongozi ambaye ni Amolo Odinga. Hawajatamka neno handshake. Wamesema kila mtu anasema ako tayari kwa mazungumzo. Ndugu yangu wacha nikuambie. Ngoja. Dalili ya mvua ni mawingu. Mawingu iwezi mvua iwe, dalili ya mvua ni mawingu. Mazungumzo ndio hii inaleta handshake. Hata Uhuru Muigai Kenyatta wakati alikuwa hivyo wakasema watazungumza. Baadaye William Samuel Ruto anasema anataka apate Raila face to face peke yake. Na wakati Uhuru walipatana na Raila hakuna mtu alikuwa, ni hao watu wawili handshake ikaingiana. Sasa hii mambo ya kutuambia eti hawachatamuka na wamesaa sema wanataka kusungumusa, kwani watasungumusa nini? Masungumuso gani? Inchi yendere. Hiyo ni handshake ama si handshake? Si watakubaliana? Wote watakuwa watakubaliana, wacha tufanye hii, inchi fanya nini? Yendere. Kwa hivyo hiyo ni handshake. Na tena hii ni stretch ya 2027. Ngoja ni malise mwese. Haya. Yes. Salamu ambayo unaita ni handshake. Hao watu walisalimiana kwa kiwanja Kasarani wakiona bora. Akina nani? Anani? Rais mwenyewe amesema ako tayari kuongea. Hajasema maneno handshake. So, kuna neno handshake. Mheshimiwa wacha nikutoe hapo. Wao ukiongoja Mheshimiwa William Ruto asema hataki handshake na Mheshimiwa Raila Odinga asema hataki handshake, utongoja kwa hiyo kiti uongoje mpaka ukufe. Lakini handshake itakucha wakati watazungumza. Wao ngoja. Mazungumzo yenye naenda kuzungumzwa, sijui wao naelewa ni mazungumzo gani. Ni ya nchi kuendelea. Sasa mazungumzo wanaenda ni ya vita. Ni nchi kuendeleza nchi. Sasa hiyo ndio tunaita amani, ndio tunaita handshake. Wamesaa patana. Wakipatana basi inchi nasonga mbele, lakini komo ni mwananchi mimi na wewe, huwa tunayumba hapa chini. Lakini kwa upande yangu mimi nataka hiyo ifanyike haraka mno. Hili wale walikuwa wanasema wataki hiyo maneno, tuone maisha yao itakuwa namna gani. Sababu tumesaa shinda wengine, niliona mwingine amesimama hapa akisema Mheshimiwa Raila Odinga akienda kusungumuza na Mheshimiwa William Ruto hatatuacha wapi. Na kura hakupigia Raila Odinga. Kwa hivyo nikashindwa kuelewa anampenda ama hampendi. Kwa hivyo yeye ndio anamwekea uhai. Raila Odinga akiingia kwa serikali tu namna hii pup, watu wanasema ameenda ametuacha. Kwa nini msimpigie kura? Mbona msimpigie kura? Sababu nyinyi kazi yenu mnataka haya, akiwaambia tuingie kwa parapara, tunyorose serikali. Tutoke tuingie kwa parapara. Wengine wanasema huyu ni mtu wa parapara, yeye kazi yake ni kuambia watu wake wabebe mawe, warare kwa parapara, wafanye APCT. Sasa ameinua mikono na haya anasema sasa wacha niingie kwa serikali tufanye kazi. Ndio nyinyi tena mmeanza kusema eti wao atatuacha wapi? Sasa mnataka Raila afanye namna gani? Raila kama ameona wacha waendeleza serikali na Ruto, ndio
wengine tumesaa kupali. Sasa tutaanza kuita William Ruto president. Sasa tena nyinyi tena mumeanza kusema oh atatuacha wapi? Akituacha huku mpigia kura. Humupendi. Sasa unamupenda wakati sita imekuja ndio unamtaka eti aende kukutetea wakati yeye anataka utaki kumupea. Mheshimiwa. Hiyo ndio maisha. Hiyo ndio maisha. Sasa mimi kama mtatuma hii kitu kiende kwa Mheshimiwa William Ruto wapatana haraka ndio 2027 mimi nataka kuna watu unataka wachiondoe ndio tuone 2027 watafanya namna gani. Mheshimiwa William Ruto na Raila Moro Otinga. By the way, wacha niseme hivi. Mimi ni mpantu lakini nitaungana na nyinyi 2027 mkiwa pamoja tukipiga kwa Nairobi alafu nitaingia pande hiyo. Kuna kitu ambacho nimesaa gundua William Samuel Ruto akonayo kwa roho. Ndio akimaliza tamu yake mbili, yeye akikula kiapa atapeana cha mingine mkono atapea in full force. Sio vile Uhuru Kenyatta alikuwa anatanganya Raila Odinga akiwa president na ananyanganywa akiangalia eti anapenda Raila Odinga. Uongo mtupu. Saa hii Raila Odinga kama utaongea na William Ruto ongea haraka Gachagua kama utaki weenda. Wala wataki nyinyi toka aenda tengeneza serikali yenu mkuje kupiga hawa tuonane 2027. Sasa tumesaa kupali. Thank you.